Kwa sasa hivi Bongo hauwezi ukataja wasanii mashuhuri wanawake katika tasnia ya Bongo Flava halafu eti ukaaja kumtaja Zuhura ama Zuchu, ambapo tunafahamu kwamba Zuchu akiwa amefanya mambo mengi sana kwa muda mchache, kwa sababu tunaweza kusema kwamba huyu mtoto hata ujua shingo hajatoka akimuziki, nikizungumzia ule muda ambao amedumu katika industry. Lakini amekuwa akifanya mambo mengi sana mpaka watu kwenda viral, kumshindanisha na mastaa wakubwa kabisa. Lakini kabla sijaongea kuhusu mastaa wakina nani, lakini basi watu wengi wakiwa wanamshindanisha Zuchu na Tanasha Donna Okechi kwamba nani ni zaidi au nani ni bora kuliko mwenzake. Lakini kila mtu akiwa anataja sababu zake binafsi, mwingine akisema Zuchu lazima awe bora kuliko Tanasha Donna kwa sababu lebo inambeba, lakini pia wakisema wengine Zuchu anaimba kuliko Tanasha Donna na anabadilika kutokana na wimbo unataka nini na nyakati hii nataka nini. Lakini bado kuna watu wengine wakasema kwamba Tanasha Donna ni zaidi ya Zuchu kwa sababu Tanasha Donna tunamuona kabisa ni international artist, hawezi kuimba taarabu kama anazoimba Zuchu. Basi mvutano huo umekuwa ni mkubwa, lakini kwa upande wa Zuchu mwenyewe inaonekana kwamba anajua nani ambaye anaweza kati yake yeye na Tanasha, na kama utaweza kukumbuka alishawahi kusema neno fulani ambalo moja kwa moja lilimaanisha kwamba yeye si kitu wala yeye si bora kuliko Tanasha Donna, kwa sababu alisema mtu yoyote ambaye yeye amemtangulia kimuziki hahitaji kushindanishwa naye wala hahitaji eti mambo yawe mengi sana kwa sababu wale ni dada zake. Lakini pia kitu kingine ijulikane kwamba Zuchu mtu mzima Diamond Platnumz ni bosi wake. Hivyo kama Tanasha Donna pia angekuwepo, Tanasha angekuwa pia ni bosi wa Zuchu. Hivyo basi hakuna adabu yoyote ya Zuchu eti kukubali kwamba awe mkali kuliko Tanasha Donna. Sema tu mashabiki ndo anawagombanisha watu hawa na kuweza kwenda viral na kuonekana kwamba Zuchu anataka kuwa bora kuliko Tanasha Donna, lakini ukweli ni kwamba Tanasha tabaki kuwa Tanasha, lakini Zuchu pia tabaki kuwa Zuchu, kwa sababu utamu wa Zuchu unajulikana, lakini pia utamu wa Tanasha unajulikana. Najua watu wameenda kutafasiri mambo yao, ila mimi sipo huko, nimezungumzia utamu katika uimbaji na utamu katika sauti zao. Hayo mambo mengine mimi bana, hayo siyajui, lakini unachotakiwa kujua tu ni kwamba kila mmoja anajua kuimba, lakini kila mmoja akiwa na swaga zake, na kila mmoja akiwa na mashabiki zake, na kila mmoja akikubalika kwa sehemu yake. Ikiwa watu wengi wameeleza jinsi gani ambavyo Zuchu ameweza kubamba tasnia ya Bongo Flava, na vile vile pia Zuchu tumeona hajashindanishwa tu na Tanasha Donna, bali amekuwa akishindanishwa na wasanii wengi sana hapa Tanzania. Tumeona akishindanishwa na African Princess, nikimaanisha Nandi, ambapo watu wengi wamekuwa wakimtafasiri Zuchu kama Nandi na kama vile wanaendelea kufanana, lakini vile ikionekana kama vile Nandi anataka kufunikwa na Zuchu kutokana na brandi ambayo Zuchu yupo, akionekana kwamba ni noma sana, anafanya vitu vikubwa sana kuliko hata wale wasanii ambao walikuwa wakubwa sana. Lakini watu wengi wakiwa wanaelezea mafanikio ya Zuchu, wapi alipata na kwa nini amekuwa hapo alipo, basi unaweza kusema pia msanii mmoja ambaye aliweza kufunguka Zuchu ni kwa sababu gani hapo alipofika imekuwa na kwa nini imekuwa hivyo. ambapo star muziki wa Bongo Flava pia na memba wa WCB ambaye anajulikana kwa jina la Mwanahawa, ambaye huyu ni Queen Darling, Mwanahawa Abdul ambaye anajulikana kwa jina la Queen Darling, ambapo alifunguka kuhusu Zuchu na akasema kwamba Zuchu ni msanii ambaye walihakikisha wanamtengeneza na kupata kile anachokihitaji. Naomba tena hapo uelewe kwamba Zuchu si kwamba ametengenezwa kwa sababu WCB kutaka wao wanachokihitaji, bali walimtengeneza Zuchu ili kumpatia kile ambacho Zuchu yeye anakihitaji. Lakini watu wengi wamesema kwamba WCB ndio inamharibu Zuchu na Zuchu asingekuwa pale alipo kwa sababu Zuchu ana muziki fulani mzuri, lakini WCB wanataka aimbe kama taarabu fulani au kama mwamba fulani, kitu ambacho mashabiki wamekuwa wakikigomea na hawajakipenda hata kidogo, kwa sababu Zuchu mwenyewe anaonekana akiwa na testi yake nzuri kabisa akiimba nyimbo hasa hizi kama za R&B zimekuwa zikibamba sana. Kwa sababu hilo aliweza kuprove watu baada ya kuachia ile ngoma ama baada ya kuwepo katika ile ngoma ya quarantine ambayo ilikuwa imeshirikisha wasanii wote wa WCB, ambayo ilikuwa inasema quarantine quarantine, kitu kama hicho ambacho basi Zuchu aliweza kuua, na watu wote katika ile nyimbo wakawa wanamtizamia Zuchu jinsi gani ambavyo amebadilika, kwa sababu watu wengi walikuwa wanajiuliza ile nyimbo wakati inaanza, watu wakawa wanajiuliza Zuchu atakuwa ameimba kitu gani. Lakini basi bana, baada ya kusema kwamba Zuchu atakuwa ataimba kitu gani au Zuchu atafanya nini kwenye ule mwimbo, basi ilivyofika zamu yake ndipo aliposema bana, Zuchu sio mashala, Zuchu ni noma sana, anakuambia kwanza stop afu take soft take take ise mpaka neno hilo kulitamka nimelisahau, lakini amesema kwanza stop afu take selfie, alafu anakuambia kisha stop afu jishaue bebe. Kwa hiyo vitu kama hivyo aliweza kuimba vizuri, japo mashairi hayo nimeyasahau kwa kukwama, lakini nitajitahidi nirudie tena ngoma hiyo ili mashairi hayo yaweze kukaa kichwani, kwa sababu ni way back kidogo niliweza kusikiliza nyimbo hiyo. Lakini tu najua mtazamaji wangu wewe ni fundi sana wa kuimba, hapo ambapo nimekosea unaweza kunirekebishia kimya au pia uka drop comment yako niambia bana da live we bana Zuchu kaimba hivi akafanya vile akafanya na hivi, ili mradi tu mambo yawe sawia, wewe upate ambacho nilikuwa nahitaji ukipate. Lakini ambacho nilikuwa nahitaji ukipate ni kuhusu nyimbo ile ambayo ni ya karantini alivyoweza kufunika kinomanoma, ambapo watu wengi waliweza kumpa credit Zuchu na kusema kwamba sasa yule ndio Zuchu ambaye watu wengi walikuwa anamtaka, ni Zuchu ambaye kila mtu alikuwa anamhitaji ili awe pale, sio kama Zuchu yule ambao watu walikuwa wanaongeongea kuhusu hivi ama kuhusu vile, lakini watu walikuwa wanamtaka Zuchu huyu ili aweze kuonekana kwamba anaweza kuimba bila taarabu. Lakini tufahamu kwamba pia Queen Darling ana mchango wake WCB, ambapo ni mmoja wa wanawake ambao walimshika sana mkono mtu mzima Diamond Platnumz, na kama unaelewa au kama umeona, na ndio maana mtu mzima Diamond Platnumz huwa anamheshimu sana Mwanahawa, kwa sababu anajua ni jinsi gani dada yake huyu hapa wapi ametoka naye na wapi wanaelekea, kwa sababu bila Queen Darling tunaweza tukasema Diamond hata kama angekuwepo lakini angekuwepo kwa kuchelewa sana, kwa sababu kila mtu anahitaji kushikwa mkono ili afike pale ambapo yeye anakusudia kufika. lakini hauwezi kufika tu eti wewe mwenyewe, kwa sababu hata mtu au hata mtoto anazaliwa kwanza anatembea, alafu baadaye ndipo swala linapokuja la kufanya nini na kufanya nini linaendelea. Hivyo basi mtu mzima Diamond Platnumz alianza kutokea huko kwa kushikwa mikono, baadaye akaanza kutembea mwenyewe, akaanza kusimama, basi akawa sasa anafanya kazi zake mwenyewe. Basi mtazamaji wangu, mimi leo ni kuache hapa, usisahau kusubscribe, lakini pia na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.